Uhaligani mtazamaji wa Talent TV, karibu sana. Hizi ni tetesi za soka barani Ulaya, tetesi ambazo tunakusogezea kwa lugha ya Kiswahili, na msimulizi wako ni mimi Ali Swale Mshana, ambaye na kusimulia tufahamu kwamba mchezaji huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, wakati huo pia tukifahamu kwamba huu ni msimu wa joto, kipindi hiki, kipindi wanasema cha majira ya kiangazi. Nani ambaye anahitajika na timu hii? Na tunafahamu kabisa ligi inaanza siku ya leo. Sasa hapa, hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Ali Swale Mshana hapa, karibu tufahamu mchezaji gani anahitajika na timu fulani. Kubwa zaidi kimuhtasari tu naambiwa Arsenal wamemweka Kenan Yildiz kwenye rada yao. Je, watafanikiwa kumchukua? Karibu sana bana. Arsenal, taarifa zinaeleza kwamba wanachunguza uwezekano wa kumnasa winga wa Juventus na timu ya taifa ya Uturuki Kenan Yildiz mwenye umri wa miaka 21. Sasa taarifa hii imeweza kuripotiwa zaidi kunako mtandao wa Independent ndio ambao waweza kusema bwana, hizi taarifa tunazifuatilia, alafu Arsenal tunaambiwa wanamhitaji mchezaji huyu. Sawa, lakini taarifa nyingine zinasema Atletico Madrid wanajaribu kukamilisha dili la kumnasa mshambuliaji wa Senegal, na huyu sio mwingine, hapa namzungumzia Nicolas Jackson mwenye umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Chelsea. Na Marca in Spanish ni mtandao ambao wameweza kuripoti taarifa hizi. Nicolas Jackson anahitajika pale kunako timu ile ya Atletico Madrid. Tukiondoka hapo, tukisafiri hadi kunako klabu ya Manchester City, tunaambiwa wanaongeza kasi katika harakati za kumnasa chipukizi nyota wa Brazil. Huyu sio mwingine, anaitwa Alan Elias. Huyu ana umri wa miaka 22 na ni kutoka katika ile klabu ya Palmeiras, na unaambiwa mazungumzo yanaendelea kati ya pande zote mbili, bado yanaendelea kupamba moto. Je, dili litakuwa done au mambo yatafeli? Tuendelee kufuatilia, tutafahamu na tutakujuza mengi zaidi. Lakini kwengineko, Manchester City hao tunapewa taarifa kwamba wamegonga mwamba katika harakati za kutaka kumsajili kiungo wa England, na huyu sio mwingine, ni yule kiungo ambaye alihusishwa sana na taarifa nyingi sana, ni Adam Wharton mwenye umri wa miaka 22, kwamba huenda ikawa atajiunga na City, lakini taarifa zinasema kwamba ombi lao limeweza kukataliwa na Crystal Palace. Mtandao wa The Sun ndio ambao uliweza kuripoti taarifa hiyo. Lakini Tottenham tunaambiwa wameelekeza macho yao kwa mshambuliaji wa Crystal Palace Jean-Philippe Mateta mwenye umri wa miaka 29, huku wakipanga hatua ya kumnasa nyota huyo wa Ufaransa. Jean-Philippe Mateta amekuwa akihusishwa sana na Manchester United pia, kama unakumbuka, Arsenal kidogo, Liverpool pia kidogo, Manchester City pia, lakini sasa unaambiwa Tottenham wao wanatia nguvu pale kuhakikisha kwamba wanampata Jean-Philippe Mateta. Tusonge mbele, tuitazame taarifa nyingine, ni kunako klabu ya Inter Milan au wenyewe wanasema Internazionale Milani. Tunaambiwa wameonyesha nia kubwa ya kumsajili Gabriel Martinelli, ni kutoka pale Arsenal, ambaye ana umri wa miaka 25, ambapo sasa wanafikiria kuchukua hatua ya kumng'oa pale Arsenal. Je, watafanikiwa? Sijajua kwamba watafanikiwa au vipi, lakini taarifa hii imeripotiwa zaidi pale kunako mtandao wa Gazzetta dello Sport in Italian. Mambo ni mazuri hayo. Tuondoke hapo, twende hadi kunako klabu ya Bayer Leverkusen, ambapo tunaambiwa beki wakati wa Bayer Leverkusen na sio mwingine, lakini pia huyu anatokea Burkina Faso, nikukumbushe, anaitwa Edmond Tapsoba. Edmond Tapsoba mwenye umri wa miaka 27 ameibuka kama mmoja wa mabeki wanaowindwa zaidi barani Ulaya. Beki fulani hivi ngozi nyeusi, unajua wanapiga kazi lakini unaambiwa vigogo wa ligi kuu England sasa wameamua kupambana kupata saini ya beki huyu, na hao sio wengine, ni Manchester United, Tottenham na Newcastle United zimekuwa zikivutiwa sana na huduma zake. Mtandao wa TeamTalk ndio ambao umeweza kuripoti undani wa taarifa hii. Lakini beki wa Ufaransa, huyu sio mwingine, Axel Disas mwenye umri wa miaka 28, yuko hatua za mwisho kukamilisha uhamisho wa mkopo kutoka Chelsea kwenda Crystal Palace.
inawezekana mambo yakawa mazuri. The Sun ndio ambao wameweza kuripoti undani wa taarifa hiyo. Tukiondoka hapo twende hadi kunako klabu ya Barcelona. Klabu ya Barcelona tunaambiwa bado hawajawasilisha ofa kwa Lautaro Martinez. Lakini Inter Milan hawana mpango wa kumuuza nyota huyo wa Argentina ambaye anaendelea kuwa sehemu muhimu ya kikosi chao. Barcelona bado hawajaweza kuripoti taarifa juu ya labda toa labda ofa kidogo au itakuwaje, tusubiri tuone. Lakini bado hao Barcelona tunaambiwa pia wanazingatia uwezekano wa kuwasajili washambuliaji wa Villarreal, sio wengine ni Jose Perez wa Hispania ambaye ana umri wa miaka 33 na Georges Mikautadze wa Georgia mwenye umri wa miaka 25, huku wakiendelea kutathmini chaguo zao za kuimarisha safu ya ushambuliaji. Marca ndio ambao wameweza kuripoti undani wa taarifa hiyo. Bana, mimi hadi kufikia hapo natamatisha tetesi za soka barani Ulaya leo kwa lugha ya Kiswahili, ikiwa ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa. Simulizi wako nimekusimulia ni mimi Ali Swale Mshana. Nini maoni yako? Je, unaona taarifa hizi baadaye tutaona mchezaji huyu akitoka huku kwenda huku au itakuwaje? Ni tetesi tu. Mimi sina la ziada. Asante kwa kutufuatilia. Unaweza pia kulike, kushare na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi pale TikTok natumia Mshana OG ama Ali Mshana, lakini pia Instagram Ali Mshana, na pia unaweza kutufuatilia kwenye page yetu ni Talent TV Tanzania. Sina la ziada. Mimi naomba nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Asante na kwaheri.